Mugeni njo mwenyeji apone Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na viongozi kama vile Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine kutoka muungano wa Azimio Wadunda maeneo ya Migori kwa minajili ya kuweza kupatana na viongozi wa muungano wa Azimio pamoja na wafuasi wa Azimio. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuongoza wafuasi wa muungano wa Azimio upande wa Migori County, kipindi ambapo ameweza kutua na viongozi wengine wa muungano huo. Baba anatarajiwa kuja kupatana na wakaaji wa maeneo hayo kuweza kufanya mkutano kuhusiana na uongozi wa muungano wa Azimio, kipindi ambapo muungano huo upo tayari ama umeanza harakati za kuweza kusuka muungano huo kwa minajili ya kura za mwaka 2027. Hata hivyo, mkutano huu mtazamaji unakuja kipindi ambapo muungano wa yani chama cha ODM ambacho kinaongozwa naye Raila Odinga kuwatumbua Jalango, Karoli Omondi, Elisha Odhiambo pamoja na Tom Ojienda kwa kile ambacho kiliweza kukisiwa kwamba waliamua kufanya kazi na Bwana Ruto na badala yake wakaweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Odinga. Kile ambacho nakuomba zidi kupiga subscription, maana yake ni mengi ambayo nimeweza kukuandalia bomba kabisa ambayo nataka niweze kukupasha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.